Tumeona wengi Mukarunganga alikuwa ametangaza, Orengo alikuwa ametangaza, Mada Karua alikuwa ametangaza, Wengu wa Mwere alikuwa ametangaza, Mwite alikuwa ametangaza. I want to say today, and I want to meet with you, wait for 2022, Munya is not going to be a presidential candidate. Whether he is serious about looking for presidency, how come he has not even gone to Haraka Navy kusema natafuta kura ya president yako? Ama aende na nyuki, who are our neighbors? Ama isiyo wafa? Itika uya president ya Chowaganya, Kionyu, Gareme. Inyaka nikiro kura chende Shameru, you'll never be president of this country. So if he's a serious candidate, mbaya tumusikia kiongea Mombasa. Akisema natafuta kiti ya president 2022. Mbaya tumusikia kiongea kiruwea. Ama Nairobi, ya kuna president ambaye hawezi kusimama Nairobi ya ambi kiti.